ni pigo lililotikisa taifa zima. Nilipoamka asubuhi, kitu kiliniambia niombee Fidel. Lakini sasa nikifikiria, pengine saa hizo ndio alikuwa anaenda. Hisia za mzazi ni nzito. Rosemary akanipigia simu kutoka hapa nyumbani. Akaniambia nimepokea simu kutoka kwa Luam na nasema Fidel hapumui. Mara moja nikajua kuna jambo imetokea. Alafu nika scream. Taswira hii ikimwalika mama Ida na mumewe Raila hadi alikokuwa Fidel nyumbani kwake. Wewe na bwana Raila muliketi katika chumba hicho kwa muda mrefu sana. Sana. 12 hours. Sikuamini kama Fidel angeweza kufa. Na hata mpaka leo kuna saa zingine siwezi nikuamini kama ameenda kweli ameenda. Nilikaa hapo nifikiria pengine hawa madaktari wamefanya makosa kidogo. Pengine atamuka tu. Lakini tunangoja mpaka usiku wa kuamka. Ukiwa peke yako chumbani wakati wajua saa zile kuna watu wengi wanakuja wanakupa pole na nini, nikana kwamba hauko pale, lakini saa zile umeenda peke yako. Nikiwa peke yangu si rahisi. Nafurahi kwa sababu Mungu ameniachia alai mtoto wake Fidel ambaye ni replica ya Fidel. Kwa hivyo bado najua Fidel bado yuko hai, kwa sababu nikiona huyo mtoto najua tuko sawa. Alikuwa kama roho yako sana, maana ndio mtoto wangu wa kwanza. Ni roho yangu sana. Kwa hivyo mimi nasema shetani aliguza roho yangu vile aliguza roho ya vile alifanyia job. Kila mtoto na koja lake, la Fidel likianika kwenye siasa. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Babu yake alikuwa mwanasiasa. Baba yake alikuwa mwanasiasa. Mlikuwa mnakisia kuwa yeye ndo anaweza kumrithi babake kisiasa? Si kisiasa peke yake, na hata kwa mambo mengi. Tulianza kumpatia responsibility. Hata alikuwa tayari anajua sasa hii ni responsibility yangu kufanya hivi na hivi na hivi. Ndoto ya kifungua mimba kuendeleza na saba ya jamii ikikatika. Ilikuwa pigo aina gani? Kubwa sana. Kubwa sana kwa kila mtu. Kwanza kwa babake na mimi na hata ndugu yake na madada. Najua siku hizi naishi hapa nyumbani. Nikiwa hapa nyumbani napenda kutembelea kaburi chake, kuweka maua. Kwa hivyo naanza kupona pole pole. This Fidel's cottage. This Fidel's Simba. Karibu. Yes. Mapenzi yake kwa muziki wa aina ya reggae ukidhihirika nyumbani kwake. Na somo yake sako kwa bako. Unajua wakati nilimzaa, wakati huo Fidel Castro ndilikuwa the talk in everybody because of his way, his revolution way. Alafu babake akaona alta alikuja hospitali, nikasema mimi nilikuwa na jina nilikuwa nataka kumpatia. Akasema huyu mtoto wangu naitwa Fidel Castro. Sasa nikasema basi wacha tazaa mwingine nitaita haya majina ambayo nataka. Fidel aliishi maisha yake. Na Fidel alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda fun. Anapenda fun, anapenda kutembea, kusafiri, na kuwa na mrafiki wake, na kila siku alikuwa na maisha kama familia ilikuwa inataka sana kujua ni nini kilifanyika. Nimesikia watu wakiongea, nimeona kwa social media watu wakiongea, lakini si hivyo. Si hivyo. Kifo cha Fidel itakuja julikana. Itakuja julikana. Hakuna mtu anaweza kufa bila kujulikana ni kitu gani kilimuua. Kwa sababu hakukuwa mgonjwa. Na hakukuwa mtu ambaye iko na maneno mingi. Tena alikufia kwa nyumba. Hakukufia kwa street au kwa accident. Kwa mara ya kwanza, akilazimika kusherekea siku ya Fidel ya kuzaliwa ilipofika, hata ingawa hakuwepo. Na mimi najua hiyo bro yangu ilifika huko kwa kule yeye yuko.
Alikuwa mtoto mchanganyifu, mtoto ambaye anapenda watu, mtoto ambaye anakuwa free na kila mtu. Ni kovu linalokataa kupona. Kawaida mzazi hatarajii kuwa mwanawe atamtangulia hera. Lakini ikifanyika kinyume, inakuwa ni kama kujaribu kuona mwangaza unapogeuka kiza. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.